na huu murandi sio murandi wa nini wa okolea. Tunapaswa wanapaswa wajue huu ni murandi wa serikali, na ile kaushe tumepeana pale iko clearly branded. Akakuja akasema gavana wa Meru County asifanye kazi kwa sababu gavana wetu wa Meru County amesukumwa sana. Na mtazamaji wa TNG, taarifa za hivi punde of course zikikujia kutoka kaunti ya Meru ni kwamba gavana huyo Kawira Mwangaza sasa hivi amekamatwa, and of course kilichopelekea bado hakijafahamika, lakini unafahamu kwamba mapema leo hii amekuwa hapa katika eneo hili ambalo kupitia idara ya Directorate of Livestock and Development and Fisheries alikuwa na peana ng'ombe katika kijiji hichi cha Muthethena katika eneo la Ruiga Imenti Central Sub County, ambapo maafisa wa polisi waliweza kuingia pale na kuweza kumnasa, and of course wakati ambapo anatoa ng'ombe hii, na sababu unafahamu kwamba amesema mradi huu uko fully sponsored na serikali ya kaunti ya Meru na kuweza kuka approved na ama kuidhinishwa na wakilishi wodi wa kaunti hiyo ya Meru. Sasa maafisa wa polisi waliweza kumkamata baada ya shughuli hiyo kabla ya kumalizika, ambapo wanasema kwamba mradi huu unaam kupatiana familia ambazo hazijiwezi ili kujiinua kimaisha, and of course na sasa hivi yuko mikononi mwa polisi na mengi yatakuwa nafanyika, and of course wananchi wamejitokeza kwa wingi wakisema kwamba aliyetumana gavana kamatwe basi asemwe ni nani. Ndio baadhi tu ya masuala ambayo yanajiri. Endelea kusubscribe kwenye TNG. Jina langu mimi ni Omache, nitakuwa nakufahamisha taarifa zaidi kutoka kaunti ya Meru. Hiki ni kituo namba 1 cha TNG, endelea kusubscribe. Cha serikali, county government, executive, cabinet, pamoja na county assembly imepitisha ya mradi ufanyike. Tunataka kuuliza sababu sasa wakati tuliambiwa atuendelee na mradi, tuliuliza OCS na yuko hapa, tukamuuliza umetumwa na nani? Akasema yeye ametumwa na mtu mwenye hataki kusema, na mpaka saa hii hajatuambia ni nani alikuwa amempatia orders ya kukuja kukamata gavana Kawira. Ya lali ya spiki. Ni kitu tambazo kukubali hii Meru. Hapana. Gavana akiwa amewekwa hapa saa hii. Gavana wa Kenya. Gavana mwenye hapa. Kuna kusoka gavana Kenya. Huko pingina kuro wote. Mbona ni gavana Kawira peke yake anakaisha. Ni kitu gani hiyo? Sisi tunasema hivi. Mirandi ya serikali ikubaliwe iendelee. Na huu murandi sio murandi wa nini? Wa okolea. Tunapaswa wanapaswa wajue huu ni murandi wa serikali, na ile kaushe tumepeana pale iko clearly branded. Akakuja akasema gavana wa Meru County asifanye kazi kwa sababu gavana wetu wa Meru County amesukumwa sana. Ya kwanza aliambiwa asisaidie wananchi na ile maneno yake inaitwa ya okolea, ile program ya okolea. Gavana ni mti wa sheria, akasema kuhuzi sheria iko na mimi ni mtu ambaye anaheshimu sheria, sitaenda hiyo mkutano. Zile vitu zote alikuwa anapeana akaweka kando. Hii kazi ya leo ni kazi ya serikali.
ni kazi ya murandi ya serikali ambayo imepitishwa na county government of Meru, ikapelekwa pale kwa MCS na kila mtu anajua na ikawekwa pesa ya serikali.